Subscribe to Vovo Trends, your home of trends. Vovo Trends bwana, kama kawis tunapiga story na mshikaji ambaye ameachia EP hivi karibuni, na EP ya nyimbo 9. Umeona bwana, ambaye anakwenda kwa jina la Brainfood. Mimi naitwa Kudos, na huyu niliyekuwa naye leo sio mwingine bali ni Kayumba Sose. Wengi tunamkumbuka kutokea kwenye BSS, lakini pia tunamkumbuka katika kazi tofauti tofauti ambazo amezifanya. Bana brother, mambo vipi? Bwana kama kawa brother. Kipi hasa kimekufanya uje na EP kipindi hichi? Kwanza mimi ni muda mrefu kidogo nilikaa kimya hapa katikati. So mashabiki zangu niliamini wanatamani kunisikia sana. Ukimya ulisababishwa na nini? Ukimya umesababishwa kutokana na kuandaa kazi nzuri. Lazima uandae kitu kizuri, sababu tunawapelekea sio ng'ombe, kwamba namna gani binadamu, unajua ni binadamu. Wanasikiliza, wanachambua kitu na vitu kama hivyo, so lazima utengeneze kitu kizuri ambacho mtu akisikia atapenda. Kwetu sisi tunaamini Kayumba ni mwimbaji mzuri. Inakuwaje unawaza sana kufanya kitu kizuri? Lazima ufikirie, kwa sababu ujiimbii mwenyewe, unaimbia watu wengi sana. Kwa kama unaimbia watu wengi, kwa lazima utengeneze kitu ambacho kitawapendeza watu wote, so wewe tu getoni. Kwa mimi naamini katika hilo, sababu siimbi muziki nikasikiza mwenyewe, naimba muziki ili niwape watu. Kwa lazima nifikirie zaidi katika kutengeneza kitu kizuri. Kuna EP tu ama kuna album pia ambayo iliandaliwa katika kipindi cha ukimya kile? Nina album niliachia mwaka juzi inaitwa Fine Tape. Yes. Hiyo album ni Fine Tape kweli, yani ni fine kweli, sababu ina collab za hapa Bongo. Kuna collab nafanya na Rayvanny, kuna collab nafanya na brother yangu Roma Katoliki, kuna collab nafanya na Mr Blue, kuna collab nimefanya sasa tunatoka nje Kenya, kuna Nadia Mukami, umeona. Tukaenda pia Ufaransa, Mauda Elka yupo kwenye Fine Tape. Pia Nigeria kuna brother yangu anaitwa kanitoka kidogo. Haijatoka bado hiyo? Imetoka, zote zimetoka. Zote zimetoka. Okay, so kwenye hii EP tuanze na jina kwanza. Jina ni Brainfood. Kwa nini umekuja na jina hili? Brainfood kwa sababu mimi naamini ni mtengenezaji muziki, na kwenye mwili wa binadamu, kama mwili wa binadamu, hata mimi mwenyewe nina vyakula ambavyo vitanifanya nikue. Kuna vyakula vitanifanya akili yangu ikue pia. So katika akili kukua, hapo kuna kusikiliza, kuna kusoma vitabu. So mimi nipo kwenye kusikilizwa. So nikaona kwa nini sitengeze kitu afu nije na jina la Brainfood, kwa sababu mtu akisikiliza anaweza akapata chakula cha akili, chakula cha ubongo. Kwa haraka wakati nasikia ile jina nikawa naitafuta hiyo ngoma ambayo inaitwa Brainfood, na bahati mbaya au bahati nzuri nimelikosa hilo jina. Kwako wewe, inaonekana hili jina lilikuja tofauti na jina ambalo lipo kwenye nyimbo. Unajua tumezoea nyimbo EP nyingi ama album, kuna nyimbo moja ambayo inabeba jina la nyimbo. Kwako haukuona kuna haja ya kuwa na nyimbo ambayo inabeba jina la EP yako ya Brainfood? Hiyo sasa inategemea. Kama kuna nyimbo labda inabeba hivyo, na hiyo pia unaipa ukubwa pia nyimbo moja, kwa sababu mimi naamini nyimbo zote ninazozifanya watu, kila mtu atazipenda kinamna yake. Kwa hiyo ukitia jina la nyimbo kwenye nini, kwa sasa hivi naona kama vile unawanyima watu wengine pia kuwafanya wasikilize nyimbo zingine. Moja kwa moja wataenda kwenye hiyo nyimbo kusikiliza. Kwa hiyo ni vizuri zaidi nafikiri kutengeneza jina lingine, lakini nyimbo za umri zinakuwa na majina mengine pia. Mapokezi yakoje so far ya EP ya Brainfood? Toka umeiachia tarehe ngapi ile? Brainfood tuliachia tarehe 5 mwezi wa pili, siku ya birthday yako bwana. Wewe nawe CCM. Tarehe 5 mwezi wa pili, si birthday ya CCM pia? Cristiano Ronaldo na share naye nyota, Neymar dos Santos, watu wengi sana. Unajisikiaje kuwa na birthday na mastaa wakubwa kama hao? Unajua
mimi mwenyewe sijajipanga. Mwenyezi Mungu ndo kapanga, bwana wewe zaliwa mwezi huu tarehe hii. So tumegongana tarehe na mwezi. Mimi naamini nitafika tu pakubwa kwa sababu hata watu waliozaliwa pamoja na mimi muona ni wakubwa. So naamini kabisa watu wakinisupport na nikapata support yao kwa dhati kabisa, tutafika kimataifa zaidi, kikubwa zaidi. So mapokezi ya Brain Food yakoje so far toka umeachia tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2026? Mapokezi ni makubwa sana, ni mazuri sana. Kiukweli napokea clip nyingi sana kwenye TikTok, Instagram, watu wanasikiliza sana Brain Food. Namshukuru Mwenyezi Mungu, pia hata namba naziona zinatembea vizuri. So watu waendelee tu kusikiliza, keep stream wanangu, keep stream, tuendelee kusikiliza Brain Food, tu enjoy muziki mzuri. Tumeona collabo 2 tu ndani ya EP hii, moja Kontawa, moja Aslay. Kwa nini collabo ni 2 tu? Nyuma hapa nilikwambia niliachia albamu yangu ya kwanza kabisa kwa mimi Kayumba, inaitwa Fine Tape. Kama watu hujasikiza wakasikilize pia. Ukiandika tu Fine Tape unaipata. Hiyo ina collabo nyingi sana, nimefanya mpaka za kimataifa na vitu kama hivyo. So nikaona kwenye EP yangu kwa nini nisiwache watu wamsikilize Kayumba. Najua kwa sababu ni muda mrefu hajasikia sound ya Kayumba na muziki ambao natamani kumsikia sana. Kwa nikatamani watu wamsikize Kayumba zaidi. Kwa nikaona bwana niziweke nyimbo ambazo nimefanya mimi mwenyewe nyingi sana, collabo ziwe chache. Lakini collabo nazo ni nondo. Ukisikiza zile collabo ni nondo kabisa. Collabo ni nondo, na mimi mwenyewe ndo maana nimekuja na hilo swali. Kuna kitu kimoja, wakati uko kwenye BSS, kati ya vitu ambavyo mmoja kati ya majaji aliwahi kusema ni kwamba wewe unajua mpaka unakera. Na ukija kwenye mziki wa Bongo Flava sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ya wasanii wengi wanawachia album na EP hizi wanachanganya ladha, unakuta kuna mapiano na aina nyingine tofauti. Kwako wewe pia tumeona hivyo. Unadhani soko la mziki la Bongo likoje kwa mtazamo wako? Linahitaji msanii mtukutu sana au linahitaji mwenye timing ya kujua sasa ni wakati wa singeli au ni wakati wa mapiano ama ni wakati wa baibuda na aina nyingine ya mziki? Mimi naamini kwenye kubadilika generation, dunia nzima inabadilika. Watu wakitaka kupata sound fulani, wape watu sound ambayo wanaitaka. Usiwanyime. Kwa sababu ukiwanyima ukatengeneza muziki wako mwenyewe uliozoea tu na kila siku ukangangania, itimezo kuna watu wengine utawaacha, utawakosa. Kwa watu kuna kitu wanakifeel, wanakisikiliza sasa hivi, wape watengenezee muziki wa design huo, sababu imba kama wewe, wape, nafikiri watapokea vizuri. So nini kinachofuata so far kutoka kwenye Brain Food? Kuna uzinduzi, kuna tour, kuna show, kuna nini kutoka kwa Kayumba Sose baada ya kuachia EP ya Brain Food tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2026? Mimi niseme tu baada ya kuachia EP kuna mizunguko pia mingi tofauti itakuja ya kuzunguka katika mikoa tofauti kusambaza pia IP. Lakini pia tutaandaa pia show katika mashabiki zangu ambapo mikoa na vitu kama hivyo. Lakini pia hapa Dar es Salaam pia tutaandaa show kubwa hapa Dar es Salaam. Kutoka huko tutakuja kuandaa show kubwa hapa Dar es Salaam ili iwe kikubwa zaidi, tutengeneze, tuwatambulishe sasa hizi ngoma na tuna perform hivi. Kuna watu wengi wanafikiria wasanii wanafanya EP pasi na kuwa na malengo. Kwa wewe wakati unaachia EP ulikuwa unakusudia nini kwa mashabiki zako? Kwanza kuwafikishia muziki mzuri, lakini kwa sababu mimi watu wamenisikia au wamenipenda kwa sababu ya muziki. So lazima niendelee kufanya muziki, na namshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kutoka kwenye mashindano jaribu kutupa karata yangu ya nyimbo zangu, watu wakazipokea kiukubwa na wakanisupport. Kwa hiyo lazima niendelee kwanza kutengeneza muziki mzuri. Cha kwanza iko. Cha pili, lengo la pili kwamba wajue kama Kayumba bado nipo naendelea kufanya muziki na bado sound yao utaipata, sauti yao utaisikiliza kila siku. Iko cha pili. Cha tatu, kuendelea kukuza muziki wangu, kwa sababu unapoendelea kutoa EP na album na kufanya matukio kama ya kualika watu, na kama vile ndugu zangu walinipokea vizuri wakaja wote ndugu zangu nilioalika. Kwa hiyo inaongeza thamani kwa msanii wao mashabiki wenyewe wanaona kabisa okay, msanii wetu kuna kitu fulani anaongeza
tunamsupport, lakini yeye pia anajisupport. Yes. Bado una matazamio mazuri kwenye, let's say mwaka jana uliangalia BSS? Mwaka jana niliangalia. Who was your favorite artist? Pale kulikuwa kuna wengi ila yule Meshak alikuwa ni noma. Na hakupata nafasi za juu sana kama ambavyo pengine labda ulimkubali. Alitoa nyimbo hapa katikati. Salu. Pia alikuwa ni mkali sana. Una matazamio gani kwenye wasanii wanaotokea kwenye BSS, wewe ukiwa ni mmoja wao? Mimi natamani kuwaona wanaendelea tu kama mimi ninavyoendelea kwenye muziki wangu. Na wengi wao kwao imekuwa challenge, walifanya vizuri kwenye tamasha, kwenye shindano, lakini hawakufanya vizuri kwenye mazingira ya kawaida. Kwako wewe imekuwa ni kama double bingo. Kule umefanya vizuri na kwenye game ndo kama hivi mpaka leo ma EP yanatoka zaidi ya miaka mingapi nyuma toka BSS imeisha. Kwako unadhani washindi wa kipindi hichi kuna namna wanalega sehemu? Mimi ujue kiukweli siwezi kusema kwamba hii ni kwamba eti mimi ni mkali sana au kwamba nafanya sana, lakini kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka alinipa, kwa sababu ni ngumu pia kutoka kwenye mashindano na kuendelea kuwepo zaidi. Hiyo ni ngumu. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenibariki kwamba bwana Kayumba utaendelea kuwepo. Na ugumu unapambana nao. Na mashabiki wamenichagua, bwana wewe upo hapo. So na mimi pia nimeongeza juhudi katika kazi yangu, nafanya kazi. Hapa yenyewe kama umekuja studio. Na record, umenikuta na record. So mimi ni mtu ambaye nafanya kazi muda wote. Na hii ngoma na record unategemea kuiachia muda mrefu? Hizi pia zitatoka mwaka huu pia. Zitatoka mwaka huu. Kwa nini unategemea kuachia ngoma nyingine mwaka huu wakati umetoka kuachia EP mwanzoni tu mwa mwaka? Ndo kama hivyo, kwa sababu mimi nimeumbwa kuimba. Kwa ninaimba kila siku ili bado kuwafurahisha mashabiki zangu. So hiyo tu. So ndo maana naweza kusema kwamba labda ndugu zangu naweza kuwashauri kwamba labda waeke pia malengo pia kwenye Bongo Flava na njia pia wasitafute ili waweze kuwa bingo kabisa pia. So ni jambo zuri pia mimi nitapenda pia kuona ndugu zangu wengine pia wametoka kwenye mashindano wanafanya pia vizuri. Unajua tunakuwa tupo wengi na vitu kama hivyo. Cha msingi ni kukua. Lengo la BSS sio tu kufanya fupote, no. Ufanye lakini pia uendelee kuwepo. So madamu anavyoona vile anafurahi pia, anaona okay, kuna watu pia ni mwasupport na wamefika sehemu. So tusimvunje moyo, lakini pia tufanye kazi sana. Mimi nafanya sana kazi. Brother kanikuta na nipo studio hapo na record. Kwa muda mwingi sana nafikiria kitu gani nawapa mashabiki zangu, kitu gani nawalisha mashabiki zangu. So wewe kama unaenda kwenye mashindano pia iweke hiyo kwamba ukitoka kwenye mashindano ujue unafanya vipi hapa. Una mpango wa kuja kuwa mmoja kati ya majaji wa BSS baadaye? Ama kitengo chochote kile ndani ya BSS? Hapana, hiyo sije. Kwa nini? Hapana, so mimi mwenyewe nimechaguliwa, tena naanza kuchagua watu. Sio kuchagua watu, yani kufikiria kufanya namna ambayo inaifanya BSS iwe bora zaidi ya ilivyokuwa wakati wewe ulikuwepo. Bado nafikia, bado sijafikia umri kujaji. Kuna umri nikifika nitajaji. Lakini kuna watu wengi wameshiriki BSS, wameshinda na hawajaendelea kimuziki katika pakubwa kama ambapo Kayumba ameendelea. Na Kayumba ameshinda na ameendelea pakubwa, maana yake kwa mtazamo wangu udogo hapo hauongei. Hapo kinachoongea ni experience ya Kayumba ya kuweza kumaintain kutoka ushindi wa BSS mpaka Brain Food. Ina maana kuna somo kubwa hapo, kuna watu wanalihitaji. Eti brother, brother wangu hapa studio WCI. Hebu brother. Hebu brother, mimi nafaa kuona nilio kwa jaji wa BSS. Umepita, sikapita pale ongo. Kapita pale. Anafaa kabisa. Kwa anajua in and out vyote vinavyoendelea. Kwa nini usifae ndugu yangu? Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Daddy Joe. Daddy Joe wewe ni nani yake? Mimi Kayumba bwana ni mwanangu sana, ni mdogo wangu, tunasupportiana kwenye hapa na pale, kama hapo unaona yuko studio WCI gang. Kwa hiyo we support each other. Unaizungumziaje hii moment ambayo tunaizungumza hapa mpaka tumekushirikisha wewe? Ni kwamba Kayumba amefanya vizuri kwenye BSS akiwa mtu wa kwanza, na toka hapo
ameendelea kustick kwenye game na kufanya makubwa. Wapo wasanii ambao wameshinda kwenye BSS lakini wameshindwa ku maintain hiyo coverage ya kutoka kipindi wanashinda mpaka kipindi fulani. Sasa tulikuwa tunafikiri kwamba inawezekana jamaa akawa na ndoto za kurudi kwenye BSS kusaidia njia kwa wale ambao either watashinda au wasioshinda, baadaye na wao waweze walau ku maintain. Wale ambao wanao Kayumba pale anatakiwa ende akatrain wale wanaoshindana wale. Kumbe anatakiwa ni kwenda ku train. Anatakiwa akawa train kwa sababu yeye ni mwalimu kabisa. Nakwambia ana magoma yake noma sana yakitoka. Haina noma. Shukran sana. Umeelewa brother? Hilo vizuri. So mimi kwa kujaji naona kama bado. Naona kama brother wangu kanisaidia hapa Daddy Joe. Unafaa kwenda kuwa train. Labda train tu labda. Kwako wewe pia tutoke kwenye upande wa BSS kwenye ulimwengu wa mitandao. Nadhani kuna kipi ambacho wasanii wanahitaji kukipata lakini wanakikosa? Mimi nafikiri ni pesa. Muziki sasa hivi umekuwa ni una namna fulani, katika namna uwezi ukafanya tu vitu kirahisi rahisi, lazima utumie budget katika kushuti, rekodi, pia maproducer pia wanafanya sana kazi sasa hivi. Kwa ni lazima katika namna moja au nyingine uwe na kibunda. Una kibunda basi utafute mtu ambaye anaweza kukusupport katika namna moja au nyingine ili uweze kufika. Kwako unakumbuka budget ambayo umetumia kuandaa EP ya Brainfood? Totally bwana. Nikipiga mahesabu kwa haraka. Brother, ni hela nyingi lakini mimi sipendi kuongeza sifuri, lakini ni kama inaweza kuandaa ile Brainfood yote mpaka unaona vile tushamaliza kila kitu na nini. Kuandaa ngoma na vitu kama hivyo, video tumeshoot na nini. Bwana, ni hela nyingi, kama inaweza kufika 30 hivi. Itarudi vipi? Itarudi kwa sababu mimi naamini nimewapa chakula kizuri mashabiki zangu, so wao watasikiliza, watastream, watanisupport, wataniita kwenye show tofauti. Kwa hicho ndio mimi ninavyorudisha. Kati ya vitu vikubwa ambavyo watu wanasema ni kwamba unapoachia single kuna simu haziwezi kuita, lakini ukiachia EP au album kuna simu huwa zinaita. Kayumba toka ameachia Brainfood, simu gani ambayo imeita ya dili kubwa ambayo imetokana na EP ya Brainfood? Kuna watu wa vyakula wengi sana wamenicheki. sana wengi. Jina ni Brainfood. Kwa mwanangu sikiliza. Unajua inabidi mambo ya vyakula, unajua. Makampuni mengine makubwa pia wamecheki kwenye email wakitaka pia tu promote mambo ya vyakula na vitu kama hivyo. So kuna kitu fulani imeongeza katika namna ile cover tulivyotengeneza, ile ya kama vile tumevaa kama mtu anauza chakula na nini, pale watu wanasubiri chakula. Kwa hiyo ile kile kitu kimeita kama kitu fulani kwamba huyu anafaa kwa mtangazaji wa vitu fulani vya vyakula. So kuna watu wengi napokea sana simu zao, manager pia ananiambia hivyo. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu huko. Kwa hiyo tukamkaona kwenye deal lolote la vyakula kwenye mabango. Ipi inaanzia? Tupe exclusive. Sasa hiyo itakuwa natoka nje ya makubaliano ya biashara. Kwa hiyo tukae tu mkawa kula. Kwa sababu ni wapo wengi, kwa hiyo bado hatujachoose. Okay, bana, sisi tumefurahi kupata habari hizi na nyingine nyingi, na tuelekee ukingoni. Una kipi cha ziada cha kuambia mashabiki wako baada ya kuachia EP ya Brainfood? Mimi kwanza nawashukuru sana kwa mapokezi. Nawashukuru sana mapokezi ni mazuri, lakini pia kama bado hujasikiliza EP yangu ya Brainfood, nenda YouTube, nenda Spotify, nenda Audiomack, nenda Boomplay, nenda kote, andika Kayumba Brainfood. Brain ya akili, food ya chakula. Brainfood, ukiandika tu hivyo unaipata Brainfood, unapakua, unaenjoy, una stream, unasikiliza. Mwenyewe utakuja kuniambia kwa nini kweli ni Brainfood. Kuna magoma makali sana mule. So mimi naomba sana support yenu kwa sababu naamini mimi bila nyinyi siwezi.
siwezi kabisa. So nahitaji msupport yenu sana sana sana, lakini pia nashukuru pia VTV kwa kuja kunisupport. Volvo Trends. Yeah, Volvo Trends. Yeah. Pamoja sana. Bwana Kayumba Sosey, Volvo Trends, paka next time, usisahau kusubscribe.